Jina yangu ni Daniel Mutangili, ni Senior Assistant Chief Embulbul Application. Na leo tumekuwa na baraza, tulikuwa tunazungumza mambo, agenda zilikuwa tatu muhimu. Ya kwanza ilikuwa ni mambo ya security, ya pili ilikuwa ni mambo ya development, na ya tatu ilikuwa ni mambo ya registration, ya civil registration na national registration. Kwa miaka kama 50 hivi, serikali haija review charges zake. Imekuwa watu wanachukua kitambulisho, wanachukua bure, hawalipi. Kwa muda mrefu sana, hiyo miaka yote. Miaka 50, miaka 30, haijabadilishwa. Sasa ndiyo wakati serikali imereview, na kuni vizuri watu wajue vile serikali imepanga na yale mambo ambao hizo review charges ambayo imeweka. Tumesema ya kwamba kwa sasa kuchukua kitambulisho ni bure, lakini katika hiyo review charges itakuwa unalipa shilingi 300 ule anachukua kwa mara ya kwanza. Kuna wale ambao wanapoteza kitambulisho, kwa sasa ni shilingi 100, lakini ukipoteza kuanzia katika review charges itakuwa ni shilingi 1000. Change of particulars, ambaye kama ni mtu ametaka kuongeza, pengine ni mke ameolewa, anataka kuweka jina la bwana yake pale, mume wake, analipa shilingi 1000. Pia katika reviewed charges ambazo zimeproposiwa, itakuwa ni shilingi, zimekuwa gazeta ni shilingi 1000. Kuna ile printout ambaye unaenda kwa kitambulisho, ina printout inaonyesha jina yako, tarehe yako kuzaliwa, inaonyesha wazazi wako. Hiyo imekuwa ikilipwa shilingi 300, lakini kwa sasa katika reviewed charges itakuwa ni shilingi 1000. Kuna mambo ya birth notification. Ni vizuri tumewajulisha wananchi ya kwamba birth notification ni free. Mtoto akizaliwa nyumbani au mtu afie nyumbani, anaandikwa kwa ofisi ya assistant chief na andikisho ni free. Akizaliwa hospitalini pia ni free, hailipishwi. Pia baada ya kuandikishwa, akichukua birth certificate yake anachukua na shilingi 50, lakini katika reviewed charges itakuwa ni shilingi 200. Late registration ya death na birth pia imekuwa ni shilingi 150, lakini katika review charges itakuwa ni shilingi 500. Kuna ile kitu ambayo inaitwa re-registration ama adding of father's name. Kama mtoto alizaliwa na baba, birth imetoka na haikuwa imeandikishwa jina ya baba, kuongeza hiyo jina ni shilingi 90, lakini katika gazette charges itakuwa ni shilingi 1000. Kuna wale watoto ambao wanazaliwa nchi za ugaibuni, wanalipa shilingi US dollars 50, lakini sasa watakuwa kilipa US dollars 150. Na hii inafanyika katika headquarters pale House Plaza Nairobi. Ni muhimu wananchi kujua pia katika amendments ya death na birth certificates ilikuwa ikilipa shilingi 130, lakini kwa sasa itakuwa ikilipa shilingi 1000. Hii tumezungumza na tumekubaliana na watu wa Bulbul, wameona kweli kabisa inastahili. Na serikali haijakosea, kwa sababu kwa muda wa miaka kama 50 haijafanyika na haijakuwa review. So wameonelea ni jambo nzuri, na hizo charges vile serikali review wameidhinisha na imefanya mkutano ambao tunaoita ni public participation. Kadi mpya ya maisha namba itatokea, lakini tunangoja kwanza izunduliwe na rais. Akishazindua basi itaanza kufanya kazi. Kwa sasa haijaandikishwa, lakini tumepelekwa tukaenda training, tumefundishwa. Na maisha namba inaanza katika uandikishaji wa birth na notification. Hivi sasa tunatumia kitabu inaitwa B1 na D2 kuja kuandika death na hii nyingine ya birth. Tunaandika kwa karatasi, lakini sasa tutakuwa tukitumia tablet ama simu kwa kuandika. Na katika kule kuandika, tunaiandika ikiwa online na tunasubmit form online, na pale registrar akipitisha ana approve online na inaprintiwa. So mambo itakuwa rahisi. Wakati ukichukua kitambulisho itatoka vivyo hivyo, itakuwa rahisi kwa sababu atakuwa na information yako. So ni jambo nzuri sana, na ambaye tunangojea rais akishazindua itaanza kufanya kazi, na tutawahimiza watu waweze kuchukua. Haitakuwa ni compulsory kwa mtu kuchukua kwa sababu una kitambulisho chako, lakini kwa sababu ya zile features ambazo zitakuwa pale ndani, itakuwa ni muhimu kila mtu awe nayo. Tunashirikiana na kamati yangu usalama katika sub location, na tukakaribia kamati usalama, tuko na inspector ambayo yuko in charge ya police post, na pia kuna police station ile yetu ya Ngong na hii police station ya Ololwa. Tutaongeza patrols na zile ambayo tunaita kwa lugha ya Kiingereza beats, ambaye ni kutembea tu na kuangalia hali ya usalama.
Na pia tunawahimiza wananchi wakiona jambo lolote ni uzuri watueleze. Kama ni jambo ambalo hawezi kupiga simu, ako uhuru kuja katika ofisi yangu, aje atuzungumzie ili tuone vile tutaweza kusaidiana. Ni vizuri ukiona kitu ambaye kinatishia usalama useme. Ukishuku ukiona mtu ambaye anakaa aeleweki useme, na itaweza kusaidia sana katika kuimarisha usalama wetu. Otherwise tuko alert, we are very much alert katika msimu huu, na tuko tayari, simu zetu ziko on 24 hours ukiona jambo lolote, na tuko tayari kurespond kwa jambo lolote ambalo tunatokea. Lakini tunataka tukue sio kuact, sio kureact, tuwe tuna act mbele. So tumeangalia tunaangalia mambo yote ambaye yale ambayo tumetaja katika kamati ya siku ya leo katika baraza tuweze kuyafanyia kazi, na tukiyafanyia kazi vitukio vya incidents za usalama, insecurities zitakuwa zimeenda chini. Hali usalama iko sawa, tunasema kwa lugha ya Kiingereza relatively calm. Hakuna incidences ambao zimepita kiasi, isipokuwa kuna mambo madogo madogo, kuna wao watu wanasumbua watu wa pikipiki hapa na pale, lakini hiyo sio jambo ambalo limetoka nje sana. So sio mbaya sana, hatuwezi kusema katika hali mbaya. So usalama uko sawa katika area ya Embulbul, isipokuwa tu hizo tu escalated cases hapa na pale ambayo inatokea mara kwa mara, lakini si nyingi sana.